Sisi Mount Kenya ni kura tulimpea mingi. Lakini sisi kila siku mtu asishike mic hapa aseme Kikuyu ilimpea kura. Sisi watu wa Mount Kenya tulipea William Samoei kura 47% tukiwa jamii mingi, si Kikuyu pekee. Nataka mjue kitu ya kwanza, kuna jamii kama tano hivi katika Mlima Kenya. Again, nimesikia mnasema ati maandamano imekuwa sponsor na Gachagua na Uhunye ili Gachagua kuwe president shortly after Ruto ameenda nyumbani. Hiyo ni uongo na ni uongo mtupu. Kitu ya nataka kuambia Wakenya hivi na uende uangalie statistics za leo za TIFA. TIFA. Wakenya wenyewe wamefinyika zaidi na wasema William Ruto aende nyumbani wakiwa na Gachagua. Hata ni jamii ya Wakikuyu ama ni jamii zote za Mount Kenya. Again, nataka niwaambie kitu moja. Kabla hii kitu itufikia ama William Ruto aende nyumbani, kwa kila region Kenya hii kuna kingpin. Na sasa hii tunashukuru Mungu. Na tutaki tujijanganye zaidi. Sasa hii mwenye anashikilia interest za Mount Kenya si Uhuru Kenyatta, lakini ni Rigathi Gachagua. Kama mnataka kutupea respect, kwanza mnapitia kwa Gachagua. Na siko hapa kuingia katika serikali. Gachagua bado. Gachagua. Gachagua ni kiongozi. He's the top leader wa Mount Kenya as for now. Gachagua ndio kiongozi. So, wacha ongee. Kama kingpin wako ni mbaya ama ni mzuri, respect wa wenyewe. As for now, Gachagua. Hata tufanye nini? Hii kitu ilienda na sisi hata tuikuwa Azimio tunaanza ku appreciate Rigathi Gachagua kama our own leader, kama our own kingpin. Kwa sababu nimesikia hata Omosha hapa amesema yeye anataka ingie serikali kwa sababu yeye anafuata Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga saini kama ameingia katika gava. Hata sisi tunataka tuseme hivi. Watu wa Mount Kenya, msitudharalishe. Democracy iko na kila mtu anafaa vote mahali anahitaji. Kama mtu wa Mount Kenya alivote UDA, kama mtu wa Nyanza alivote Azimio, wacha tukae sisi kama ni wa Kenya. Na by the way tunaproviewa wrong, na watoto hata ni wadogo hata kushinda. Wengine ni wadogo wetu, hawa wa Gen Z, ama sisi wengine ni Gen Z. Sasa tunataka hii kitu ya ukabila iishe. Lakini jambo ya ya kusajabisha kuwa ati mnaambia ati Rigathi Gachagua atieni maybe ni koti kubwa. Huyu ni kijana ama mzee ama ni kiongozi sahi wa Mount Kenya. Yagwa ni kijana. Huyu ni kijana wetu. Huyu ni kijana wa Mlima Kenya. Sawa sana. Huyu ndio ni kiongozi tuko na yeye. Hata tufanye nini? Uhuru Kenyatta ameenda nyumbani, ashaditaya. Hata ukienda US, uuliza who is the deputy president of Republic of Kenya? Watakwambia ni Rigathi Gachagua. So hii mambo ingine ukabila ama ni nini? Wacheni tu respect Rigathi Gachagua kama kiongozi wa Mount Kenya, kama kiongozi wa Kikuyu, kama deputy president wa Republic of Kenya. Sasa. Na babu huyo ni mzee sasa kwa gari ya jana.